Madam Cherure, Cherure, Elisa Cherure, wacha nikuambie Madam Elisa Cherure, katika county ya Nakuru, wewe ndio unastahili usimame kiti cha governor. Nilikuja katika ofisi yako, nikaangalia vile na unahandle watu, nikaona wewe ni Madam ambaye huna ukabila. Katika ward zetu sote, counties, kwa county zetu sote 47, tuko na ulemavu mingi sana. MCA wanaenda wanalala, wengine wanaenda wanakunywa pombe, wengine hawachielewe wako wapi, hata wanaakilisha nini. Niko na mifano ya kina wa MCA mmoja ambaye alichaguliwa 2013 kutoka Kaptembwa, akaenda katika ulimwengu wa ulevi na ulimwengu wa kutafuta walembo wasuri. Kiongozi wa upinzani bwana Raila Amolo Tinga, wewe umeenda katika unatafuta kiti cha UN AU, unatafuta kiti cha AU, lakini ukao kichwa wa Kenya wanakupenda. Hata mimi nafurahia nipate watu wananipenda kama wa Kenya wanakupenda, siwezi kudisappoint yao. Lakini tukiangalia vizuri katika Kenya hii yetu, tunaona ya kwamba kama uyuko na upinzani hakuna, imeenda simo ya kusaulika. Mimi ndume nimeogopa nitatolewa usuru, mpaka usuru ya meno, mpaka meno yangu nikijeka tayari nimetolewa usuru. Kwa machina ni ndume, na ndume ni kasi. Rafiki ulimwengu yapenda ndume, sababu ndume ni mnyama ulipalikiwa kutoka kwa uumbaji na Mungu mwenyewe, akasema ndume nimekuweka katika dunia ya viumbe uwe kufanya kazi na uwe kuonyesha viongozi kama simba vile wanastahili kutembea katika ndani ya ulimwengu wa kazi. Kwa ufupi, mimi nimefurahia sana sababu yale yote chusi niliyoongea juu ya kuinua vichana, nimeona wakilisi ama wale viongozi walichaguliwa wameanza kuchukua mkondo yao mzuri. Kwa hivyo tutaweza tembea mbali tukianza kama hivyo. Kwa hivyo nakusii Mheshimiwa Rais, ukae uchue au wabunge ambaye wameanza na hiyo safari, au ndio wanataka usimamise serikali yako na uende katika kipindi kingine, tukiwa tunatarajia ya kwamba wewe utaleta mafanikio kwa Kenya. Kenya hatuhitaji kitu chochote. Kenya tunahitaji ni mapatiliko, sababu wale inchi sile inchi ambaye tulikuwa pamoja nao silituacha nyuma, lakini hatuwezi choka, ni kama wakimbizaji. Utaweza anza kutoka nyuma uwe wa kwanza. Vijana, nashukuru kwanza wale ambaye wanaochangia sana wamefika katika meza yangu, machina yao wamefika katika kwa meza yangu ndume. Nashukuru ule mbunge wa Bumula ambaye anaitwa Nelson Wamboka, Jack Nelson Wainami Kwamboka Wamboka. Huyu mbunge anatoka Bungoma County na constituency yake ni Bumula. Amesupporti vichana 200 amepeleka katika vocational training. Hiyo ni wa kwanza. Wa pili, nimeona mbunge wetu hapa Nakuru ambaye anaitwa Njoki, na kushukuru Madam Njoki, chukua hiyo mkondo. Niliona watoto wako mahali, vichana ambaye wakichifundisha wakisema ya kwamba saponsa ni Njoki. Kwa hivyo lazima nikulete katika wote wa kuone, ili tunataka siku za usoni tukue na rais mwenye ambaye atakuwa
ameanza na mwanzo mzuri kutoka chini. Hatutaki kuchagua rais hivi hivi. Siku za usoni tutachagua rais kulingana na vile amefanyia watu. Wapili, watatu ni Madam Cherure, Elisa Cherure. Wacha ni kuambie Madam Elisa Cherure, katika county ya Nakuru, wewe ndio unastahili usimame kiti cha governor. Nilikuja katika ofisi yako, nikaangalia vile una handle watu, nikaona wewe ni Madam ambaye huna ukabila. Mimi ndume kila ambaye inachukiwa kabisa, kinanikera kabisa, ni chamba ambaye inaitwa ukabila. Niliona una hiyo chambo, na nikaona ya kwamba mwenye anakufika karibu unamsaidia, hata ingawa yeye ametoka kutoka pande yoyote. Hiyo ndiyo kitu ya maana, na hizo kitu ndiyo kitu, we ndiyo rafiki ya rais, kwa sababu rais anataka urais wa kufanya kazi. Angalia, alianza na kitu tunaita asrafandi. Hii asrafandi haisi ya faitisa. Kama tuko na mikakati misuri, iwezi tusaidia. Na wengine pia, kuna wengine wanaendelea ukuja kwa mesa yangu. Inasema hivi, tafadhali Mheshimiwa Rais, wewe ndio matarajio yetu, na ukiwa matarajio yetu tunataka utupatilize. Na kutupatiliza hawa vijana ambao wote ambao wamemaliza kutoka vocational training, make sure wote wakuwe pamoja. Lakini si wewe utaweza kuwatafuta kupitia kwa MCA. MCA ndio mtu wa chini kabisa, wa chini kabisa, ambaye anapigiwa kula ili alete mapatiliko chini katika ward zetu sote, counties, kwa county zetu sote 47. Tuko na ulemavu mingi sana. Ma MCA wanaenda wanalala, wengine wanaenda wanakunywa pombe, wengine hawachielewe wako wapi, hata wanaakilisha nini. Niko na mifano ya kina wa MCA mmoja ambaye alichaguliwa 2013 kutoka Kaptembwa, akaenda katika ulimwengu wa ulevi na ulimwengu wa kutafuta walembo wasuri. Sasa mwananchi alikuchagua umfanyie kazi, ukaenda hiyo vituko, ukataka uchaguliwe mara ya pili. Tukakataa, tukasimama ndume, ngasimama na vichana, ngasimama na wamama, ngasimama na watu wa hiyo wote, tukasema enough is enough. Nikiwa na kusii gavana yetu Susa Nikika, wewe watuleti chini, tulikuchagua, lakini nje hawa vijana tutawapeleka wapi? Kwa hivyo kielekebise, nikikuja katika CS wa migration na human rights, tafadhali chunguza, kuna kitendo hapa mimi kama ndume nakiona kama ni huruma fulani. Kuna watu ambayo hucha wageni, hatutaki wageni Kenya. Kenya tunapenda kila mtu achifurahise, kwa sababu Mungu alitubariki inji mzuri. Hata viongozi ni wazuri, lakini ubaya ni vile wamechificha katika vichaka vibaya. Hiyo ndume siwezi kubaliana na hiyo vichaka. Sababu ya nini? Ndume ni kasi. Unafikiri akiwa kasi atakubali vitu vya kombo kombo? Kwa hivyo inakusii CS wa migration na human rights, hawa sana sana wanatoka Tanzania. Vigwete vinatoka Tanzania, vingi vinawekwa kila street. Wale vigwete sile pesa asiwasaiti, ndume namulika na mambo anakuja kwangu, kwa sababu wanachua ndume ni kasi, ni mfalme kivyake. Yeye apendelei maafa, yeye anataka
inchi isimame na iende kiwango kingine. Kwa sababu kila mara akona sira, sababu China ilikuwa chini, Kenya ilikuwa mbele. By this time, China iko juu, Kenya iko kwa simo. Kwa hivyo, vigwete wanatolewa Tanzania, wanatolewa na wakora. Wakiwaleta hapa, wanakuja wanachifija kwa nyumba. Wanakaa watu kama watu 20. Wanategemea kile kiwete, wanaenda wananika huko kwa street. Wananchi wale wasuri tunachangia kile kiwete. Lakini akina na ufaitika na sile pesa, tabatari serikali palosi ya Tanzania akikisa wale ambao wanatoka pande ile wakuche na watu wao wa ukoo, kwa sababu niko na mmoja ambaye namuona analia usiku na mchana, amemaliza saiti ya miaka 7, hajawahi ona mama yake, papa yake, kwa sababu alichukuliwa na wakora wa Tanzania wakamuleta, kwa sababu Kenya ndio hinji beka yake ya palilia vichaka vya wakora na kuipea mboleo. Kwa hivyo nakusi serikali ya Kenya tuangalie hiyo chambo na tusaidie, na serikali ya Tanzania mujaribu kusaidia. Unachua watu wetu walemavu, si wao wanatusaidia kutufanyia kazi, sisi ndio tunastahili tufanye kazi tuwasaidie. Kama Kenya iko na mipango ya walemavu, lakini Tanzania imeleta walemavu, imeachilia wakora wamekuja Kenya, wameleta walemavu wanaiba kutoka Tanzania, wanakuja kuweka katika 47 counties kwa ma streets, mahali wanakaa bila kazi, wanaokota pesa wakikula. Sasa hiyo iwezi tusaidia. Kitu ingine inasi kiongozi wa upinzani bwana Raila Amolo Tinga, wewe umeenda katika unatafuta kiti cha UN AU, unatafuta kiti cha AU, lakini ukao ukichua wa Kenya wanakupenda. Hata mimi nafurahia nipate watu wananipenda kama wa Kenya wanakupenda, siwezi kudisappoint hao. Lakini tukiangalia vizuri katika Kenya hii yetu, tunaona ya kwamba kama uyuko na upinzani hakuna, imeenda simo ya kusaulika. Mimi ndume nimeogopa nitatolewa usuru, paka usuru ya meno, paka meno yangu nikijeka tayari nimetolewa usuru. Sasa nani atanitetea? Na si kwa sababu ya hiyo uoga inaandika barua kama ndume kwa wale wanaojiita wa Kristo ambao wanaamini Mungu, tuende katika maombi tuletewe mpinzani mzuri ambaye ataweza tutetea, tusikue kufanyishwa hata saiti ya kila ambaye katiba yetu haiongei juu yake. Ona watoto wengi vile mwingine alisema hawaendi basure, wanakaa kwa nyumba. Au watu tupende tusipende, tabatari au ni machambasi, kwa sababu mtu kama aendi shule ameruti, na ni makosa kubwa sana kukosa shule, sababu sisi sote tulipigania uhuru kama wanyama tuliopendana, lakini baada ya kuchukua uhuru wengine wakawa wasuri na wenye nguvu na wenye maana kuliko wengine. Hiyo kitu yatoka wapi? Na si rais wetu wa Kenya bwana Daktari William Ruto, tafadhali wache elekeza mipango yako yote, watoto waende masure, kila mtoto asipaki nyumbani kwa sababu amekosa karo ya shule. Ndiyo maana twasema
Mara mingi ndume hiyo kitu na repeat sana. 80% ile ambayo imepangwa, sijui imepangiwa wapi, iende kuachili uachili uanze na NYS. 80% hiyo ni kuturumu katiba. Waja 80% iende to 47 counties, 20% iruti kwa NYS. Hatujakataa NYS, lakini 20% iwe ya NYS na 80% iwe ya counties. Hata mimi county yangu Isumaili, kwa sababu ya kasi, kwa sababu ya kutoa ushuru, ione manufaa ya kutoa ushuru. Nimemaliza kama ndume, na nachua obvious ndume ni kasi. Nitapokea wabunge wengi, MCA wengi, na women rep wengi, na magavana wengi, na maseneta wengi, wale ambao watasimama na vichana. Ofisi yangu itapokea wengi, na nitawaleta katika Kenya muonekane. Mukionekana, si ni mfalme, ndume ni mfalme. Yeah.